Zaidi ya watoto 200 wa dini ya Kiislamu walishiriki mashindano ya kusoma Qur'an katika mtaa wa Mti Moja Kaunti ya Uasin Gishu, na waliohudhuria hafla hiyo walitoa wito wa wazazi na jamii kujizatiti kukuza maadili ya watoto. John Wanyama ana taarifa hiyo. Dini na makanisa zinaendelea kupewa changamoto na kulaumiwa kwa kudorora kwa maadili ya jamii, ndiposa leo viongozi wa dini ya Kiislamu wamejitolea na kuhakikisha kuwa kizazi cha siku za usoni kinashika maadili mema. It is our responsibility to teach our children while they are still young the moral principle that will govern them even in future. Dini inasaidia sana pakubwa katika mambo ya kijamii, kwa sababu watu wanaposoma mambo ya dini kujiepusha na mambo mengi ambayo yanaleta madhara katika jamii. Tuko furaha mingi sana kumuone watoto yetu amefurahi na amefanya bidii kumsoma Qur'an, na tunataka tumfurahishe watoto ndio tumelete hapa kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitupatia nafasi hiyo, kwa ni kitabu pekee yake ambacho unaweza kukihifadhi, hakuna kitabu kingine. Na miujiza ya Allah, unaona wanaohifadhi ni watoto wadogo. Zaidi ya watoto 200 waliwekwa kwenye mizani na kushindana kwa kusoma Qur'ani takatifu kwa lugha ya Kiarabu. Waliozungumza kwenye hafla hii walisema kuwa watoto wengi wamepotoka na kuwa wazazi hawatilii maanani umuhimu wa wanao kujifunza dini. Naibu wa kamishna wa Tarbo Muhammad Ramadan amesema inafedhehesha mno kuwaona watoto wachanga wakijihusisha na anasa na kuangamia. Umeleta matatizo, ndio maana vijana wengi wameingia katika ulevi, kwa sababu wanapokosa kidogo anaona labda akiingia katika ulevi, wengine wanajiita liquid confidence, wengine kwamba akiingia katika anasa pengine labda itamsaidia. Kwa hivyo tunawatahadharisha vijana, kama una matatizo, wako maulamai, wako viongozi wa kiserikali. Watu wanaingia katika mambo ya corruption, mambo ambayo yanatokea ya kuua watu, mambo ya uwizi, yote dini inahimiza mambo ina hiyo yote iwachwe mbali kabisa. Watoto walioshinda walikabidhiwa zawadi na pesa taslim. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.